vakofia wokovu, ndio ubaki ukisimama hata haya yote yakipita. Kwa sababu maswali itakuja, wewe ni mwanadamu, utajiuliza tu, Mungu uko wapi? Hisia zako saa zingine zitakuambia, Mungu uko wapi? Kwa nini umeniacha Mungu? Hii yote imenipata, haingenipata Mungu. Hapana, haukumbuki mistari nimesoma katika Wakorinto wa pili mlango wa 4 mstari wa 9 unasema nini? Inasema nini? Ya kwamba hatujui la kufanya, lakini hatukati tamaa. Hatujui la kufanya. Ni hali ya Mungu, atafanya wakati mwingine unafika mahali akili yako imekwama. Unaona ni kama hauna suluhisho. Kwa wanyonge, mwana wa uovu atafaulu kwa sababu mshale yake tapiga akili yao. Atawaambia kwamba unaona, kama Mungu angekuwepo angekueleza la kufanya sahi. Mbona umeonekana ni kama hujui la kufanya? Maana yake lazima utafuta suluhisho zako. Kumbe mawazo amekupa ni mawazo ya uovu, na itaharibu maisha yako baadaye. Na unakubaliana nayo. Ndio tunasema ya kwamba vaa kofia ya wokovu. Kwa sababu itafika mahali kama mwanadamu, pamoja ya kwamba umeokoka, pamoja ya kwamba umejazwa na Roho Mtakatifu, pamoja ya kwamba una elimu ya mambo yote ya Mungu, lakini wakati huo lazima itafika mpaka unakaa na Mungu mzima, lakini kama mwanadamu unajiuliza nitafanya nini? Haujui la kufanya. Na ili upite hapo, lazima tu ujue injili au neno la Mungu limesema nini katika mazingira kama haya. Ufahamu ya neno la Mungu katika mazingira kama hayo, katika hali kama hiyo, ndio inafanyika kuwa kofia kwako. Wakati mawazo yanakuja na kuambia kwamba utakufa. Unaona sasa utakufa. Unaona hali jinsi itakufa, utakufa. Wewe na watoto wako utakufa. Lakini wokovu inakuambia nini? Wokovu inakuambia kwamba mwizi uja kuharibu, kuchinja na kuangamiza. Lakini mimi nimekuja ili kondoo zangu ziwe na uzima na ziwe na otele. Na hapo ndio wokovu inakuambia. Hapo moja kwa moja katika moyo wako unakuwa na uhakika ya kwamba hautakufa. Akili yako inapata ufahamu ya kwamba hautakufa. Alafu ndio hapo unatembea katika Biblia. Wakati anasema ya kwamba waadui wako watakuja kwa njia moja, wakifika watatawanyika kwa njia saba. Akili yako inafanya kazi hapo. Inasema huyu ndio Mungu amesema huyu. Si mwanadamu anasema maneno haya. Na maneno hayo hajasomwa kwa mwingine. Maneno hayo yamesema kwangu. Mimi ndio naamini Mungu, mimi ndio mwana wa Mungu. Na wakati unapotulia, shetani anatuma wadui wako, wanakuja kwa njia moja. Macho yako haiwaoni, lakini watapofika wanaanza mbio, wanatawanyika, wanaenda kwa njia saba. Na unaona ya kwamba haukufi. Haukufi kwa sababu Biblia haijakuahidi kifo. Mungu hajakuokoa hao anakuita ndio akuue. Hajakuahidi hiyo. Ahadi zake zote za uzima zinakueleza ya kwamba silaha yoyote itakayoinuka kinyume na wewe haitafaulu. Silaha yoyote haitafaulu. Na kila ulimi itainuka kinyume na wewe utaihukumu. Wewe utaihukumu. Hiyo ni ahadi zako. Na ni wapi nafanya kazi? Kwa kichwa yako. Kwa kichwa yako ndio hiyo neno la wokovu. Ya kwamba yeye alichukua na nafasi yetu.
Ghadhabu ilikuwa ije juu yetu, yeye alichukua. Alichukua ndio sisi tuwe salama. Ndio maana tunasema tumeokoka. Ametutoa mahala pa laana. Ametuleta katika ulimwengu na ufalme ya baraka ya uzima. Na viungo vyetu na mili zetu na nafsi zetu zina uzima wa milele. Haijalishi kama umelala kitandani, lakini kama utaumwa au kuvaa kofia ya wokovu, kabla hata sijamaliza kuongea maneno haya, utakuwa umesimama kwenye kitanda hicho na magonjwa hayo hautayaona tena. Na hata kama ulikosa chakula, yule alileta chakula jangwani akawalisha wakati ilikuwa haiwezekani, hawakujua watakula nini, basi huyu pia anaweza kukulisha kama nalisha ndege za angani. Ndio hapo ninasema ya kwamba usikubali kuzoofika kwa wakati huu. Vaa kofia ya wokovu ndio upate kulinda maisha yako, upate kulinda mwelekeo wa maisha yako ya baadaye, ulinde familia yako. Unajua wakati ninapoongea, wengine wanaweza kafikiria kwamba ninaongea tu na watu wenye shida. Hapana, siongee tu na watu wenye shida, naongea na watu damu wote wanaishi chini ya jua. Kwa sababu pamoja ya kwamba umesoma, pamoja ya kwamba una tajiri, pamoja na kwamba una kila kitu unachokitaka, najua ya kwamba mimi najua, na hakuna mwanadamu atanipinga kwa hiyo. Mimi najua ya kwamba mwanadamu yote anayeishi chini ya jua ana kitu anapingana nayo, anapambana nayo. Ako tajiri lakini hana afya. Ako tajiri lakini kitandani halali, mashetani zinawasumbua. Na saa zingine utajiri yenyewe sio utajiri halali, ni utajiri ya dhambi, ni utajiri ya uovu, ni utajiri ya hela ameiba, wengine ni utajiri ya mashetani. Ameingia kwa ikalu ya mashetani, mashetani ndio inakwenda kumuibia hela. Yani utajiri, kwa sababu tini utajiri. Ako hapo na wasiwasi pamoja ni tajiri. Ninaongea na kila mwanadamu anaishi chini ya jua. Kwa sababu gani? Kwa sababu yeye ni msomi. Si msomi anahangaika saa hii amekaa nyumbani aelewe afanye nini? Si yako na elimu yote ya masomo. Amemaliza kabisa shahada zote ako nazo. Lakini aelewe afanye nini na maisha yake. Wasiwasi imemkumba saa hii. Na ile hiyo masomo ako nayo haiwezi kumuokoa saa hii. Saa hii ndio inajulikana ya kwamba kuna nguvu katika maswala ya Mungu ile auwezo kaeleza. Sahi kwanza ndio kila mwanadamu anahitaji kukaa na kutafakari na kwanza kuelewa hii vitu vinafanyikaje. Na hata kama haamui kumpenda Mungu au kuamini Mungu, lakini ataelewa na ufahamu ya kwamba kuna kitu kinazidi ufahamu ya wanadamu wote. Ni kweli hatukulazimishi uamini Mungu, kwa sababu mimi naamini ya kwamba na hakuna mwanadamu atanipinga kwa hiyo. Yesu akasema ya kwamba hakuna mtu ajaye kwangu kama Baba hajamuita. Kwa hiyo kama hujazisikia kumfuata Mungu, si lazima. Hautakuja kwa Mungu kama Mungu hakukuchagua. Sisi tunampenda na tunamfuata, tunamuongelea na tunaweka imani zetu kwetu kwa siku yake, kwa sababu tuna mbegu ile ameweka ndani yetu, ametuita. Ametuchagua katika dunia hii. Sisi sio kama binadamu wote wanatembea chini ya jua. Sisi tumeenda ya Mungu kwa sababu Mungu alituita tumuende. Na ndio maana sio kila mtu duniani atamfuata Mungu. Hata wakati ninapoongea saa hii, mwingine anaweza kapita katika hiyo mitambo, maybe ya Facebook au YouTube au aende kwa online radio, anapita tu akaiona anasema hii ni vitu gani hii? Ah, vitu vya Mungu sivitaki. Anapita tu. Hataki hata kusikia. Ni sio shida. Kwani kuna tatizo? Hakuna tatizo. Ni wale wanataka Mungu, wale Mungu aliwachagua, wanasikia kiu, wanajua ya kwamba kwa wakati kama huu lazima tumkimbilie Mungu. Wale wanapata ufahamu ya kwamba kuna Mungu. Haviwezi vikafanyika jinsi vinavyofanyika kama hakuna kiumbe kinaitwa Mungu. Hao ndio wanapata usalama ya Mungu. Hao ndio ninazungumza nao. Hao ndio watanielewa. Hao ndio watafanya uamuzi. Hata wale wengine walipotea lakini ni wa Mungu. Sahi
wanajisikia na wananielewa, na wanarudia, wanaweka misingi yao, hao wanaanza kubadilisha mawazo yao, ndio isije kuwa corrupt kwa nyakati kama hizi, ndio wabaki hii yote kipita, wabaki mesimama. Na ninaposema hii yote kipita, sio tu corona, maisha ya mwanadamu chini ya jua, wakati itapita utabaki umesimama. Si wakati wa kucomplain. Sisi wale tunaamini Yesu Kristo hatu complain. Sisi sio miongoni mwa wale wanalia kwa wakati huu. Kulia ni tabia ya wavivu. Kulia ni watu wale hawana tumaini. Kwa sababu kulia ni hisia tu. Kulia haibadilishi kitu. Hata kama una mashida namna gani na unaamua kulia, mimi nitakwambia lia tu. Itasaidia tu hisia zako. Lakini haitabadilisha jambo. Ni kichwa chako ndio inabadilisha, akili yako ndio inabadilisha, uamuzi wako ndio inabadilisha, misimamo yako unayokaa na kufikiria afu kuamua, hiyo ndio inabadilisha. Na ndio tunasema ya kwamba saa hii misimamo yako na mawazo yako, utafakari Mungu alisema nini kwa wale wanayomwamini kwa wakati mgumu kama hii, kwa wakati usioeleweka kama hii. Hapo ndio tunasema ya kwamba umevaa kofia ya wokovu. Na wewe usifuate hizi wanadamu wanafanya. Unajua wanadamu wengi tu ni mapretender. In fact, dunia tunaoishi ndio hivyo. Dunia tunaoishi, kila mwanadamu anataka kucover. Inakuwa tu ni kama makeup. Mimi naonaka tu ni kama movie. Dunia hii ni kama movie tu, movie. Unaona mtu amevaa suti vizuri, amefunga tai. Alafu anapendeza na kila mtu anasema you are smart, alafu akisema yuko smart ame smile. Lakini sasa ukifuatilia life yake imeoza. Imeoza kabisa, yani imeoza. Anatembea na suti hapo analia. Yani hiyo ni makeup tu amefanya. Makeup tu, na dunia yenyewe vitu vingi ni fake tu. Fake. Sio jinsi unavyoviona ndio hivyo vilivyo. Na ndio maana ninajua kile ninachosema. Ya kwamba wengi wanajificha nyuma ya masomo walioisoma, walimasoma, kwa sababu wana shahada, wanataka kujionesha ya kwamba wao ni wanadamu wengine special. Ya kwamba wao wamezidi wengine kwa sababu tu alichukua muda wake wa miaka kama 7, 8, 10 amekaa na akafundishwa vitu, amefundishwa, amevishika, akaanza kuvitumia, ndio akaona ni kama sasa yeye ni ajabu sana kuliko wengine. Kumbe ni elimu tu umepata. Na kuna maswali mengi ya maisha haijibiwi na elimu. Haijibiwi na elimu. Na ni Mungu tu anaweza kaijibu. Kiburi hiyo iko kwa watu wenye pesa. Wana saa hii sio kuwachekelea, lakini ninasema ndio wapate akili. Watafakari. Uko na pesa? Ndio. Mamilioni? Ndio. Siko kwa banki saa hii? Ndio. Sikazichukue. Uturingie sasa. Sulinunua magari makubwa? Ndio. Siko nayo, iko kwa parking? Ndio. Situringie sasa. Pita uturingie. Tuone uko nayo kubwa. Si umekaba kwa parking? Na hata saa hii wanakuambia kuanzia saa moja usiku usijaribu kutoka nje. Unaenda na hiyo gari wapi? Si unaweka kwa parking? Na angalia jinsi wamekuvalisha nguo kwa uso. Unafunga nguo kwa uso kabisa, unapumua kwa shida. Si pesa ikusaidie? Pesa ikusaidie? Sunaona tu ni vitu havina maana. Havina maana, vina mwisho wake. Hiyo ni kiburi tu ya binadamu. Shusha kiburi chako, mrudilia Mungu. Uzima na maisha iko kwa Mungu. Na sio wakati. Najua wengi saa hii wanataka kupata pressure.
na wengine wameshapata, hata hustlers wengine wameshapata, kwa sababu wengine hata wakuwa matajiri kabisa, ilikuwa tu ni makeup ile imetoka kuzungumuza. Uliomuona ni kama ni tajiri, kumbe ilikuwa ni madeni ile kibao amekuwa nayo, alikopa ya zile kubwa kubwa zile, ndio alikuwa anaonekana huko juu hewani. Utawaona jinsi watagongana pale chini kama upepo to watagonga hapo chini. Kwa sababu sasa hii utalipa namna gani? Na wewe unafikiria banka atakusikilia huruma? Kwani wewe unajua jinsi banki na operate? Utachotwa wewe, na utaelewa ya kwamba hizo vitu ulikuwa unafanya ni Mungu tu jibu. Ndio maana napenda Daudi anaposema ya kwamba ni baraka za Mungu ndio utajirisha, na haifuatwi na juto lolote. Baraka za Mungu ndio utajirisha. Hapo ndio ninafikia mwisho ya mazungumzo haya asubuhi ya leo. Naamini ya kwamba popote unaponitazama siku ya leo, unaweza kufanya bidii ya kusimama na kupiga vita hizi vya kiroho. Na uvae kofia ya wokovu ili ubaki